Kwa tufike wenyewe tujue ni kitu gani yenye haiendeki. Akitembelea wafanyabiashara katika soko ya Keshero, haswa katika soko kuu ya Kituku hii tarehe 22 Februari, mkuu wa mkoa Meja Jenerali Peter Chirimwami amekutana na wafanyabiashara na wawakilishi mbalimbali wa wakaazi kujadili kuhusu kodi ya wanamazingira inayopingwa na wakaazi pamoja na usalama tete katika sehemu hii ya Goma. Ziara ilitokana kwanza na sisi wenyewe wakati tulikuwa ndani ya mikutano mengi walinielezea kama soko ya Kituku ina shida. Kuna shida ya usalama, kuna pia shida ya wachuuzi, kwani watoza ushuru wamepandisha bei. Kulikuwa pia shida ya kusema kama kuna uchafu. Iliomba mimi niende kule mwenyewe nijue ni nini, na zaidi mitandao ilianza kuzungumuza mengi kuhusu soko ya Kituku. Nilipendelea mimi mwenyewe nifike, nijue ni nini haiendeke, nini inawezekana, kusudi kusikue shida pale kusoko. Mbele ya mkuu na mtendaji, muuzaji wa mkaa akikaribisha harakati za mamlaka kukutana na wafanyabiashara wa soko ya Kituku. Hii ujio imeturizisha kwa sababu kienye tuliomba na njoo kienye ametupa kupwea environment. Ni kwa gani ambayo nawapatia? Doge, taxi ilikuwa sagezi nimetoka kusema ya environment ilikuwa ishaingia ku 1000 francs. Ameireduire kusengsa su autorite yake na kusikia malalamiko yetu. Na tunashukuru kwa ile. Jina lako? Ni Chance Kanane. Yengine ningeliomba wakati juu unayua mwaii wakati kutakuwa wengine wanaezi andika mabarua na swate wataandika ya mubaya, ni kusema inaomba akuwe vigila. Wakati yote banamuandikia barua juu ya pwe fulani, asikose niita kama representa wa bachuruzi na asikose ita administrator wa soko purke akamate solution itakuwa durable. Puisque musoko muko mataxe, kuko aussi na organisation interne yenye iko musoko. Alors, wakati banezi muletea malalamiko na uenda hatuitishe, inezi fikia wakati anakamata solution na haitakuwa imerizisha soko kama kawaida. Njoo maana tunaomba kama malalamiko yote ikekuwa kama haiko ya comité marché, bo asipite anakamata decision bila tena kutuitisha averifie si ile malalamiko itakuwa ya mzuri wala itakuwa ya mbaya. Baada ya kuwasikiliza wakazi pamoja na watumiaji wa soko ya Kituku mjini Goma ambako amefanya mazungumzo ya kina, suluhisho kadhaa zimechukuliwa na mkuu wa mkoa kwa kuridhika kwa wafanyabiashara kupitia uongozi wa utawala wa ndani wa serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Hatua gani umechukua? Hatua zimechukuliwa ni nyingi. Ya kwanza ni kusema kuhusu watoza ushuru, tulisema kama wanapashwa kubaki kwa ushuru yao ya zamani. Kama tunaweza kuisema kwa Kifaransa 500 francs. 500 ya franka za Congo ndio watatoza kwa kuhusu taxe ya environnement. Ya pili tulisema kuhusu ma service yenye kufanya tracasserie ku population, hakuna mtu atatoa pesa juu ya nini askari, polisi na wengine wote wanatumika kazi yao. Hawana lazima ya kulipiwa pesa juu ya kufanya kazi yao. Ni Meja Jenerali Peter Chirimwami atoa maagizo kadhaa kwa kumaliza uhasama kati ya wananchi na serikali, hasa wafanyabiashara kuhusu unyanyasaji waliokuwa wakilalamikia. Gavana amesema kwa sasa ni marufuku kutumikisha ambao hawana mamlaka kwenye bandari. Tulisema pia au anaita wa persi, ni kusema watu wenye hawalipiwe na serikali hawapashi kutumika ile makazi, kwani kwa kutumika ile makazi wanatafuta pesa kwa mgongo ya raia, ile inakataziwa. Mkuu wa mkoa ameomba boti zote kuwa na life jacket katika kila boti za kubeba abiria. Nani maboti hazipashi kutembea nyuma ya saa 11 wala kuegesha nyuma ya saa 11. Na tulisemea zaidi juu ya gilet de sauvetage, inaomba kila mtu akuwe na gilet de sauvetage, kwani wako wanatumia njia ya maji. Tuliongelea pia kusema surcharge
ile kuzidisha mizigo ndani ya ile maembarkation inakataziwa, kwani tunapaswa kukinga raia. Hatuwezi kuitika wajaze maembarkation, wajaze maboti kisha twende kupoteza raia na vitu iko ndani, ile haiwezekani. Wakazi wa Kituku wakiridhishwa baada ya mgomo waliokuwa wameanza siku zilizopita. Na hivi wakati na répondre ku doléance ya population yangu, excellence mimi nasema asante na Mungu akubariki. Na hivi hapa mama walisema bakoneshe kazi yenyewe wanafanyaka. Ndio maana unaona wanakia na sambaza hapa mama ako. Excellence, tunasema kila wakati yenyewe utakuwa huko kabine, comprendre kama kunakuwa wamama wanafanya kazi ya sambaza, na hapa wamama usibastawa wakati yote wanalalamika, hukuna kumbuka kama ulitembelea Keshero, yani yenyewe ulikutana wamama wewe na jeorganize. Asante excellence, kunifere honore, niko mama mwenye niko beni masiku. Munaona gisi tuko ba beneficiaire ya mabarabara excellence, anafanya quartier yetu kukua quartier yenye iko joli. Mimi nawaza si sio tena kushukuru excellence parce que furaha inakuwa ya mingi. Asante sana. Nadej Mulemba, MTV.